security na waweke mlinzi. Tunatumai watapata suluhu ya kudumu. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Samburu, Pauline Lenguris, amelirejesha tumaini la kuendelea na masomo kwa wanafunzi wa shule upili ya wavulana ya Maralal High kwa kutoa usaidizi wa kuwanunulia malazi pamoja na vifaa vya kukarabati upya bweni baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa katika shule hiyo na kusababisha uharibifu. Akizungumza alipozuru shule hiyo, Lenguris ameipongeza bodi ya usimamizi wa shule kwa kuhakikisha utulivu wa wanafunzi wakati wa mkasa huo wa moto, huku akitoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuimarisha miundo msingi ya shule hiyo ya kitaifa katika kaunti ya Samburu, kwani jukumu hilo haliwezi kutekelezwa na wazazi kutokana na hali yao ya maisha. Wakati huo huo, amewataka viongozi wa kisiasa pamoja na watu wengine mashuhuri waliosomea shule hiyo kuingilia kati. And through our lobbying and request, leo niko na furaha sana, and I want to thank the PS for ASAL kwa kusikiza maombi yetu na kuweza kutusupport. Leo tuko na furaha sana kwa sababu tumeweza kupata msaada kubwa sana kwa shule hii. Tumepata mabati 1000 pieces, tumepata blanketi 200 pieces, tumepata mattresses 200 pieces, tumeweza pia kupata chakula 100 bags of rice, 100 bags of beans, ya kuweza kusaidia wanafunzi na shule tunapoendelea kufanya kazi hiyo ya kuweza kurudisha tena bweni la wanafunzi ambalo lilishomeka. Ile uchunguzi ilivyofanyika, tuligundua kwamba ni kama kulikuwa na hitilafu ya stima, ndio maana tuliweza kupata hasara kama hiyo. Sisi kama serikali tungeomba tu wanafunzi waetie bidii kwa masomo yao. The government, His Excellency the President William Ruto is committed. Na it's listening government and is committed towards the welfare of the students to ensure that they get high quality education. These items that he has brought to us, mattresses, some blankets, soaps, and some foodstuffs, rice and beans, will help us in our welfare and also to cater the rest of the students. Wakazi kutu